Of course kwa upande wangu mimi imenisikitisha sana kwa sababu kwa mtu kama yule kaka ambaye Suti Bega ni mtu fulani ambaye kazi yake alikuwa ameiweka katika watu fulani wa heshima fulani. Kwa hiyo kufikia hatua ya yeye kujiingiza katika masuala kama haya ambayo yapo ya sasa hivi yanayoendelea, kwa upande wake yeye itamharibia hata mipango yake kibiashara na kikazi. Sidhani kama kuna mtu ambaye anajiheshimu ambaye anaweza tena kwenda pale akafanya kazi naye au akanunua bidhaa yake kwa kile alichokitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo wana haja ya kujitafakari. Kama wewe ni unafanya biashara, pia ni kioo cha jamii au ni mtu fulani, jitafakari kwamba je, ninapoingia katika masuala nini athari yake? Nini kitatokea kwenye biashara yangu au maisha yangu ya baadaye? Kwa sababu maisha ambayo hayajifichi. Baadaye utanyoshwa vidole, biashara zako zitashuka, maisha yako itabadilika kabisa kutokana na kitu kimoja tu ulichokifanya siku moja kwenye mitandao. Kwa hiyo wana haja ya kujitafakari. Yeah. Juma Lokole ni mtu maarufu na umesema watu maarufu ni watu ambao ni vioo vya jamii. Narudi kwako, Juma Lokole amefika kwenye level ya kusema yeye ni kioo cha jamii ama yupo kwenye hiyo level? Hapana. Juma sidhani kama yupo katika hiyo level. Mimi sijui anafanya nini kwanza. Sielewi kazi yake ni nini, anafanya nini, mimi sijui. Kwa hiyo simweke katika sehemu hiyo. Hana kitu anachokifanya watu wamwangalie yeye kama kioo cha jamii. Ni mtu wa kawaida tu. Yeah. Hafai kabisa uka kwenye level ya wale watu ambao tunaita ni vioo vya jamii. Hapana. Simuoni huko wala sidhani kama anaweza kuwa sehemu kama hiyo. Yeah. Juma Lokole fahamu kabisa anachokifanya mjini. Sifahamu anafanya nini. Wala mimi namuona tu kwenye mitandao, sijui kazi yake, sijui maisha yake, namuona tu. Yeah. Muelewi kabisa. Yani simuelewi, yani si namuona tu, lakini sijui kitu gani anachokifanya katika jamii. Sioni yani. Yeah. Ni vitu gani ambavyo vinakukwaza sasa hivi kutana navyo sana kwenye mitandao ya kijamii? Kuna baadhi ya watu kusema watu vibaya, kuwatafsiri katika engo mbaya ambazo mtu zinamuumiza, yani hawaangalii watu, baadhi kuna vitu hawaangalii vya kuongea kwa watu. Yani mfano, naweza kukuta kuna mtu amefanya jambo fulani wanamwataki kwa kumtukana. Ni kitu ambacho si kizuri na watu wakifurahi. Yeah. Moja ya story kubwa ambayo imeongelewa hivi karibuni ni siku ambayo Poshi alikuwa anamtambulisha mpenzi wake, japo hajamweka wazi, anamficha, anasema tu mara dalali na vitu kama hivyo. Kumficha kwake mpenzi wake unatafsiri vipi? Kwa upande wa huyo dada, mimi naona ni mtu asiyejiamini, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye naona dada ana kasoro. Utamfichaje mtu kwenye mitandao ya kijamii kama wewe ni mtu unajiamini? Wewe ni mwanamke unajiamini, cha kwanza. Cha pili, je, huyo unayemficha kwa nini umfiche? Ni mume wa mtu? Ni mtu ambaye anaonekanaje kwa yao, anaonekana vibaya kwenye jamii? Kwa nini umfiche? Kwa upande wake naona ni mwanamke asiyejiamini, labda ana kasoro fulani. Labda cha pili ni mtu ambaye labda hicho kitu I don't know. Yaani naomba nishie hapo. Ila kubwa hajiamini. Kikubwa ni kwamba hajiamini. Unatakiwa hujiamini. Kama ni mwanaume kweli uko naye, basi muonyeshe. Jiamini, kuwa free naye. Mtu kiolewa na maana yake mmeamua kutambulisha huyu ni wa kwangu. Kwa nini umfiche? Kama unamficha maana yake either wewe una kasoro au huyo ana kasoro. Yeah. Ila wewe umeweza kumficha hako? Yupi? Mimi sijai ku announce kama nina mahusiano. Akitokea nitamuonyesha, sitaweza kumficha. Yeah. Isko anazoom vizuri. Unajua kwa nini umfiche mwanaume? Kwa nini? Kama wewe ni mwanamke unajiamini. Unajua mwanaume ni kitu fulani kizuri. Sio madawa ya kulevya wala sio bangi. Ya kusema kwamba uifiche eti kwamba nitakamatwa. Unatakiwa ujiaminishe naye, uonyeshe kwamba this is mine. Lakini kama unamficha maana yake kuna kasoro sehemu au yeye mwenyewe ana kasoro. Yeah. Sawa, la kumalizia nimeona upo kwenye vile vitabu vinaitwaje? Kwenye Vitabu za vinaitwaje vile?
Yes, nimekuona upo kwenye magazine ya Achievers Awards na kuna master wengi sana kutoka Nigeria. Wewe ni star pekee kutoka Tanzania ambaye upo mule. Najua hii ni mara ya pili. Unajisikiaje? Lakini pia siri ni nini? Unawaambia nini Bongo Movies wengine wa kike wa hapa nyumbani Tanzania? Nini wafanye ili waweze kufika sehemu ambayo umefika? Mimi napenda kuwashauri kitu kimoja. Kupata fursa ya kufanya kazi ya uigizaji hapa Tanzania, basi wanatakiwa waone kama ni fursa kubwa walioipata. Wasiishie katika kujitangaza hapa. Hapa tayari wanaonekana. Lakini je, watu wa nje ya nchi wanaelewa unachokifanya nini katika nchi yako? Au kazi yako ni nini? Kwa hiyo waweze kujipa masoko makubwa. Si hapa tu, bali na nje ya Tanzania. Kama ambavyo mimi nafanya. Mimi natafuta masoko yangu nje ya nchi. Kwa hizi tuzo kubwa ninazozipata, moja nilipata London, nilikuwa kwenye magazine London, sio hapa. Pia hii ya pili nimeweka kwenye magazine Nigeria. Kwa hiyo ni sehemu ambazo tayari nimesha target masoko yangu yako nje ya Tanzania. Kwa hiyo hata kwa upande wao naomba pia waangalie namna kujimarket nje ya Tanzania pia. Yeah. Sawa. Kiukweli nimependa outfit yako ya leo, nywele yako inaikumbuka vizuri sana, lakini pia hili dela fulani vya amazing. Naomba muangalie vizuri. Isco, najua hapo na zoom vizuri, alafu tukutane hapo kwenye comment. Naomba muangalie na kwa jicho la tatu pia kwa sababu kiukweli amependeza sana. Umependeza sana. Yes, na mkoba pia. Mkoba najua unaweza sio Bongo. Ni pesa kiasi gani umegharimu? Huku kuna pesa za South Africa na dola tu. Huu mkoba nilinunua South Africa, Zara. Yeah. Kama kiasi gani? Nyingi sana. Yeah. Basi sawa, sina kushukuru kwa time yako dada yetu. Asante sana. Thank you. Lakini pia kama ambavyo unaweza kumtazama Agi Baby, muonekano wake wa leo kiukweli amependeza sana, na kama ambavyo unafahamu ni kawaida yake kupendeza. Agi, tuanzie hapa kwenye pochi kwanza kwa haraka haraka. Hii itakuwa imegharimu pesa kiasi gani? Pochi nakumbuka nilinunua kama $1,800 hivi. Okay. Yeah. Na hiyo ilikuwa kwenye sale, lakini bei yake halisi iko kunafika kama $4,000 hivi. Kwa pesa ya Tanzania kama shilingi? Kama milioni 10. Okay, unataka kuniambia hii pochi na gharimu milioni 10 ya Tanzania. Exactly. Yeah. Una hela? Lakini pia kabla sijaenda mbali zaidi, mkononi hapo kuna wenyewe wanaita binzali. Yes, tuione kwanza. Mnaona vizuri jamani? Mimi ambaye niko karibu hapa nikiishika na feel kabisa kwamba hii sio ya hela ndogo. Hiyo nayo ni kama imegharimu pesa kiasi gani? Hii ni gold kabisa. Yeah, ambayo nilinunua milioni kama 8 hivi. Yeah. Milioni 8. Yes. Hii tu ya mkononi? Hii tu ya mkononi. Okay. Yeah. Nashindwa la kusema. Set yake ni hapa, ambayo hii nilinunua milioni 4 tu. Wala sio bei ghali. Hapo kuna milioni 8, hapa milioni 4. Yes. Hii unaona hii ni nzito. Hii ni nyepesi kidogo. Okay. Yeah. Na tukirudi na huko, maana si peke yake. Hii yani kama milioni 24 hivi vyote. Kwa hiyo toto ya hiki ambacho umevaa. Yani hii hapa bracelet, hii pete na pete zangu hizi zingine zote ni gold hizi. Yeah. Milioni 26. Kama milioni 24 hivi. Milioni 24. Yeah. Hongera. Asante. Nayaweza. Thank you. Nimekumbuka kitu. Nimeona juzi walikuwa wana comment sana kwenye comments watu kwenye moja ya interview ambayo alifanya Bob Junior akizungumza kuhitaji msaada kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu. Watu wakakumbusha video yake ya zamani ambayo aliwahi kusema kwamba yeye ni tajiri na anataka kama bilioni kadhaa 5 hivi ambazo zipo, lakini sasa hivi anahitaji kama milioni 30 achangiwe kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Nimeona watu wanakutag sana pale kwamba kuna hawa wanasemaga mimi nataka milioni 200, mimi sijui nakula milioni 10 kwa siku, alafu akiumwa ndo wanatufuata sisi. Kwa nini ambavyo wanakuingiza kwenye yale kwamba ipo siku pia wewe utarudi kwa jamii na utahitaji msaada wao, japo unawaambia kama hivyo kuna maisha fulani expensive unayaishi. Kuna nani unaamini kweli siku unaweza ukarudi kwenye mitandao na kuomba watu msaada kama ambavyo wanahisi? Hapana, haiwezi kutokea. Mimi siwezi kuomba msaada. Mtu anichangie eti nimeuma mtu anichangie hela, hapana. Kwa kweli haiwezi kutokea. Nimejiweka vizuri, nimeinvest, kwa najitosheleza.
Kwa hiyo wale wanaosema wananisubiria siku niumwe, niwaombe msaada. Yaani siku ikitokea, yaani sijua wafanye nini. Wanipige. Lakini haiwezi kutokea. Yeah. Unaona wanakutagi sana kwenye. Haiwezi kutokea. Siku wakiona mimi nimeomba msaada na umwa, wanichangie, wanipige. Yeah. Junior alikosa yapi? Unajua Babu Junior inawezekana kipindi hicho kweli alikuwa nazo. Unajua unaposema mtu sio muongo, anaongea kweli alikuwa nazo, lakini maisha yanabadilika. Karima Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.